Hello guys, ni muda mwingine tena tumekutana katika kipindi chetu hiki, katika chaneli yetu hii ya Official Mo TZ. Leo katika chaneli yangu nimekuja na mada hot sana. Hii sana sana inawafaa wanaume hata au mwanamke pia. Unaweza ukasikiliza hili ukaweza kumuelimisha mwanaume wako au ukaweza kumtoa katika hiyo hali ambayo nichezungumzia hapa. Leo nataka nikupe mbinu tano ambazo kwa mwanaume pale pindi anapokuwa anapiga bao la kwanza, wengi wao wanakuwa mbao zao zinakuwa zinalala. Sasa utafanyaje ili mbao yako irudi tena kama mwanzo ilivyokuwa imesimama, eh? Kwa sababu unakuta wanaume wengi sana wanajiona kama wana kasoro au wanaona aibu. Unakuta mwanaume mwingine anamuonea aibu mwanamke tu kwa sababu tu vile anapopiga bao la kwanza, unakuta tu ile mbao imesinya imerudi tena kuwa ndogo, eh? Kwa hiyo hajui ni mbinu gani afanye hili irudi tena kuwa imara, isimame kabisa, mm? Lakini kumbuka pia wanaume wanatofautiana. Kuna mwingine anaweza kapiga bao la kwanza, na ili sasa iweze kusimama tena ile mbao yake kwa mara ya pili nyingine, unakuta inaweza kutumia hata dakika 5, mwingine dakika 10. Ni vile tu wewe jinsi ulivyoumbwa, maumbile yako jinsi yalivyo. Kwa kila mwanaume ana maumbile yake jinsi yalivyo, eh? Kwa hiyo usijione kwamba wewe haujakamilika ama wewe upo vipi, ni jinsi gani tu haujui kuicontrol hiyo hali. Sasa leo ndo nitakupa mbinu tano za kuweza kusimamisha mbao yako pale ambapo umeshapiga bao la kwanza. Mbinu ya kwanza unaweza kuifanya ili ubao wako ukasimama tena imara. Cha kwanza kabisa unachotaka kufanya ni kushusha pressure kwanza. Ninaposema kushusha pressure, watu wengine, wanaume wengine wanapokuwa wameshafanya ile bao la kwanza, unakuta sasa mwanamke mwingine anakuwa ana hofu vile ikiwa imeshalala. Mwanamke wangu atanichukuliaje? Mbona imelala, mwanamke wangu atanichukuliaje? Alafu sasa hapo ndo imeshagoma, Kwa hiyo unachotakiwa kushusha pressure na kuanza kupiga story na mpenzi wako. Yaani wewe chukulia hiyo hali ni ya kawaida, Ni kawaida. Chukulia hiyo hali ni kawaida. Kwa sababu hapo mwanamke wala hakuwa kufikiri kwamba wewe kwamba labda una kasoro, ni wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo unapojengea hiyo hali ya kujipa pressure, na ndio ile mbao yako pia inakuwa inakosa nguvu tena ya kusimama imara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa ushushe pressure. Kaa piga story tu na mpenzi wako, Piga naye story vizuri, Na pia kitu kingine pia kinachotakiwa pia ukifanye ukiwa katika hali hiyo, pia unatakiwa, kama ulikuwa unakunywa kitu cha baridi au unapendelea kunywa kitu cha baridi, kwa wakati huo usinywe. Wakati huo kama umepumzika, sasa unapiga story na mpenzi wako, kunywa kinywaji cha moto. Kama ni chai yako labda ya tangawizi, unaweza ukanywa, maana ile moto moto usababisha mbao yako iweze kustimulate na kupata joto vizuri, na kurudi tena katika hali yake. Na kitu kingine pia utakao relax, usiwe na papala. Yaani relax. Naposema relax, yani usiwe mtu tena wa kwanza, yani unaanza kumuuliza mwanamke wako maswali ya ajabu ajabu, ni mpaka yeye akushtukie kwamba wewe unamhofia au uko vipi. Hapana. Kwa unachotakiwa relax. Jitulize vizuri, Ukishajituliza vizuri, kama ndo umwache mwanamke wako akaoge vizuri, kama ndo mmeshafanya ile bao la kwanza, basi mwache mwanamke wako akaoge vizuri, kaeni hapo kama ni kitandani, piganeni story vizuri kabisa, Mkishapiga story kabisa, basi pale kitu mnapiga story na hisia pia zinakuwa zinarudi tena, Kwa sababu mnapokuwa mpo pamoja, wewe mwanamke na mwanaume, mpo uchi, mmekaa pamoja kitandani, Kinachotakiwa hapo kufuata ni kitu gani? Basi utajikuta pale tu utaangalia kwanza wewe mwanaume sehemu gani ambayo mwanamke wako, ukimgusa ana stimulate zaidi, Kwa hiyo ile sehemu yake ambayo wewe ukimgusa, au wewe ukimgusa pia unapata matamanio zaidi, chukua ubo wako, kama ni matako yake yale, utachukua ubo wako utauweka pale kwenye yale matako yake. Basi ukishaweka hiyo sehemu tu,
mambo yenyewe yanajipa, utaona ubo wenyewe unasimama, unakaa kabisa standby. Na kitu chengine pia yani umwambie mwanamke akuamshe hisia, hisia zako kama zipo mbali. Yani ufanye hivi, umwambie mwanamke wako usiogope, mwanamke wako ni wa kwako. Kwa hiyo unatakiwa kumwambia mwanamke wako zile sehemu ambazo akikugusa unakuwa wewe mwanaume unapata hisia. Kama sehemu yako ni ya ubo, basi mwambie akuchezee ule ubo, akuchezee vizuri. Basi utakuta mnavochezeana vile na yeye mwanaume unamchezea mwanamke wako. Kwa nini usirudi tena katika ile hali? Hata kama itachelewa, sidhani kama itachelewa kwa dakika nyingi sana, kwa sababu kama vile nilivyokuambia, kila mwanaume ana maumbile yake, mwingine dakika 5, mwingine dakika 10. Kwa hiyo yani sisi wanawake tunakuwa tunajua. Kwa msijipe pressure kusema kwamba mwanamke wangu ataniona mimi nipoje, mwanaume gani mimi siwezi kazi. Hapana, kwa unatakiwa urelax, na kama hivyo muanze tena kushikana upya, yani muanze kuandaana upya. Kwa kama ni mwanamume, muanze kuandaa mwanamke wako, alafu kama ni mwanamke, muanze kumuandaa mwanaume wako, basi mnaandaana tena upya. Mnapokuwa mnaandaana upya, mnatengeneza ile hali ya kufanya lile bao la pili. Basi utakuta mwanaume naye anakuwa anadindisha tena, basi mnaendelea na kazi, mnaendelea kutumbana, mnapeana utamu. Ai, basi hivyo vitu vyote ambavyo nimekwambia hapa ukivifuata, hizo mbinu ambazo nimekwambia hapo ukizifuata, hakuna kitu ambacho utahofia. Hicho ni kitu cha kawaida sana. Kwa hivyo hizo ni mbinu ambazo unaweza tu nilizokupa, unaweza kuzifanya pindi pale mbo yako inapokuwa imelala wakati wa bao la kwanza. Kwa hiyo mbinu kama hizo, siwe na haraka, kunywa kinywaji cha moto, jitulize, pigeni story tena, anzeni tena upya kama ndo mnaanza bao la kwanza. Mnaanza kuandaana and then mnafanya bao la pili. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kama umependa somo langu, naomba ulike hapo chini, na kama utakuwa hujaelewa, naomba pia ucomment hapo chini, nitakuelewesha. Kwa leo nitakuwa nimeishia hapo. Kila pia nawakumbusha sana kwa wale ambao hawajasubscribe, waende kusubscribe channel yangu ya Official Motiz. Maana ukisubscribe unaweza kupata video zangu ambazo zilipita na nyingine ambazo naendelea kuziupload hapa katika channel yangu ya Official Motiz. Kwa leo nitakuwa nimeishia hapo. Tukutane tena wakati mwingine. Kwaherini.